Welcome to East Africa Speaks. My name is Mike. On this channel, we highlight East Africa through cultural videos, in-person interviews with locals, as well as hear the experience from diasporans within the region, as well as other expats. Please follow us for weekly uploads, and yeah, let's get into the video. Hello, jina langu linaitwa Salma Huseni. Ni professional tour guide kutoka Zanzibar. Leo tupo mji mkongwe, mji wa zamani wa Zanzibar. Kuna vitu mbalimbali tunaangalia. Tunaangalia majengo ya zamani ambayo yalijengwa na koloni kutoka karne ya 15 hadi 19. Kama hapa tunaona kuna majengo haya ambayo yameshakaribia kubomoka, ambayo yamezuiwa na imiti kwa ajili ya kuja kufanya marekebisho baadaye, ambayo ni serikali yetu imefanya kuzuia haya majengo ili yasije yakadondoka. Pia hapa tunaona kuna tamaduni za Waarabu kama baraza pale ambayo ilikuwa inatumika special kwa ajili ya wanaume. Hiyo ni sehemu ya culture ya Waarabu. Kawaida wakijenga nyumba zao wanaweka baraza nje pamoja na ndani. Hii hapa tunaita kwa Kiswahili baraza, ila kwa Kiingereza wanaita seat, sehemu ya kukalia. Kwa hiyo wanakalia wanaume ndani na nje, na ndani pia kuna kuwepo kwa ajili ya wanawake. So kwa sababu tamaduni za Waarabu au za Kiislamu haziruhusu wanawake kuja kukaa nje pamoja na wanaume, kwao ndo maana wanawatengea za kwao ndani pamoja na za wanaume nje. Hapa juu tunaona kuna madirisha ambayo ukiangalia ile madirisha yanaitwa Zanzibar Luva, ambayo pia ni tamaduni za Waarabu au za tamaduni ya dini ya Kiislamu. Ni kwamba yale madirisha ukifunga kule ndani, mtu alioko ndani ndo anamuona mtu ambaye anapita nje, lakini mtu alioko nje hawezi kuwaona watu walioko ndani. Hiyo ilikuwa ni special kwa ajili ya kuwakinga wanawake wa Kiislamu wasipate kuonekana na wale wanaume ambao wanapita nje. Hapa tunaona tuna milango miwili, ambao Zanzibar tuna tamaduni, tuna aina tatu za milango. Kuna milango ya Kiarabu, milango ya Kihindi pamoja na milango ya Kiswahili. Milango ule pale ni mlango wa Kiarabu ambao umewekwa toka karne ya 19 na koloni, na huapo ni mlango wa Kihindi ambao umewekwa na wakoloni toka karne ya 19, na huu hapa nyuma tunauona ni mlango wa Kiarabu ambayo umewekwa na koloni pia kuanzia karne ya 19. Na katika hii milango kuna mapambo mengi, na kila mapambo ya milango inaelezea kitu. Kwa mfano, katika milango pale juu tunaona kuna yale maua yanaonyesha watu wangapi walikuwa kiishi katika hii nyumba, kwa sababu watu walikuwa kiishi mji mkongwe kipindi cha karne za 15 hadi 19 walikuwa ni watu matajiri, kwao walikuwa hawaishi na watu wengi, hawaeki watu wengi sana ndani ya nyumba. Kitu kingine tunachokiona hapo katika huo mlango, tunaona kuna cheni. Hizo cheni zinaelezea utumwa pamoja na security, kwa sababu pia tulikuwa tuna utumwa kuanzia karne ya 15 hadi 19 Zanzibar. Pia tunaona kitu kingine hapa, kuna kama hizi pineapple inaelezea kitu ambacho ni kipya kimekuja Zanzibar, na vitu ambavyo vilichelewa kuja Zanzibar ilikuwa ni spicy pamoja na matunda. Na tuna kitu kingine hapa ambacho ni hizi haya mapambo ambayo yanaonyesha hii ni mchoro wa samaki. Mchoro wa samaki unaashiria ni kitu ambacho ni cha zamani, kitu kikongwe sana, kwa sababu watu ambao walikuja Zanzibar kwa kipindi cha mwanzo walikuwa ni Bantus, na Bantu people walikuja kwa ajili ya kuja kutafuta chakula, na kwa sababu kisiwa kilikuwa kiko karibu na bahari, walikuwa wanaenda baharini kutafuta samaki kwa ajili ya kujipatia chakula chao cha kutumia. Pia tunaona huku chini tuna sakafu ambayo ni bado ni toka ya zamani, toka kipindi hicho. Hizi ni architecture ambazo zilijengwa na colonize kutoka karne 15 hadi 17, na ndio maana kuna utofauti kati ya mji mkongwe na mji mpya. Mji mpya una sakafu chini sehemu zote, lakini mji mkongwe hauna sakafu chini kwa sababu ulijengwa na locals people, lakini mji mkongwe una sakafu kwa sababu ni walikuwa watu matajiri wanaishi katika eneo hili la mji mkongwe. Pia Stone Town, mji wetu huu wa zamani
ni heritage site ambayo ipo chini ya serikali yetu. Nyumba nyingi tunazoziona zinaonekana kama ni nyumba mpya, lakini sio mpya, ni kwamba zimefanyiwa marekebisho.